السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا نظير له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ في الأولين، وصلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ في الآخرين، وصلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ في المرسلين، وصلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ في النبيين، وصلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ وعلى آله وصحبه أجمعين، وصلِّ وسلِّم على سيدنا محمدٍ في كل وقتٍ وحين. بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى جل جلاله نكم تكيا رحمنا مانك بزجيت ونمت محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إخوة الإيمان، تمبكيا نسيكو تشاچه كوبوكيا موزي ويتم تكوفو ورمضان زمباكي سيكو كدوغو سانا kupokea mwezi ambao kwamba ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia ibada ambao kwamba ni katika arkanul Islam. Mwezi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameusifu na kusherekea kuwa mwezi kama ule ndani yake ameteremsha Qur'ani. Mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi zilipokuwa siku chache zimebaki ama katika masiku ya mwisho ya Shaaban aliwabashiria masahaba kuwaambia kuwa umewakabili nyinyi mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba ndani yake mashaitani hufungwa, mwezi ambao kwamba ndani yake nafsi zapenda kufanya khairi, mwezi ambao ndani yake ibada ya faradhi yafanywa mudhaaf, yafanywa dufu mara kadhaa mpaka 70, na ibada ya sunna ikawa ni kama faradhi. Ni wajibu kwa Muislamu kwa kuwa amekabiliwa na mwezi kama huu kuwa asome mwezi kama huu una mafunzo gani ambayo kwamba umefungamana na mwezi mtukufu kama huu, hasatan yale ya faradhi kama ibada ya saum ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika suratul Baqara baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. مwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia ndani yake ibada tukufu ya saum. Sisi tufahamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo kubwa la yeye kutuleta hapo ulimwenguni ni lengo la kutekeleza ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwa kuwa ametuumba sisi isipokuwa lengo lake kubwa ni sisi kutekeleza ibada kwa kumwabudia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa anwa za ibadati ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Na hizi ibada ulama ametuambia sharti ya wewe kutekeleza ibada, lazima kwanza uisome ile ibada, ujue ibada hii Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka itekelezwe vipi. Ndio wakasema katika kila ibada sharti, baada ya kuwa wewe ni Muislamu kuwa una akili, sharti nyingine ni al-ilmu bil kayfiyya, ujue ibada hii yatekelezwa vipi. Na ni wajibu kwa kila Muislamu kujifunza yale ambayo kwamba ni ya msingi katika dini yake Mola Subhanahu wa Ta'ala anafaradhishia, kuanzia aqida, awe yeye ana aqida ambayo kwamba ni ahlus sunna wal jamaa, awe ana aqida kisawa sawa, baada yake ajifunze namna gani atatekeleza swala zake za faradhi, baada yake ajifunze vipi atatekeleza zaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa yeye ni min ahli zaka, na nyingine ajifunze vipi ataweza kufunga ibada ya saum ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhesabia katika hadithi ya Mtume kuwa ni moja katika arkanul Islam
kufunga mwezi wa Ramadhani. Ikiwa wewe utasubiri Ramadhani ingie kisha ndio uanze kuuliza mimi nimefanya kadhaa yafaa ama haifai, ama hichi chaharibu saumu ama hakiharibu saumu, ama yani uulize maswali ya saumu katika Ramadhani tayari wafunga, utakuwa umechelewa sana. Kila ibada kabla hujaanza kufanya ibada kama ile, mwanzo lazima usome. Kama vile wewe kabla hujaanza kufanya mambo yote ya kidunia, huendi kupeleka gari wala huendi kupeleka ndege wala huendi kutibu watu mpaka kwanza usome kile ambacho kwamba waenda kukifanyia. Na vile vile ibada ambazo Mola ametuwekea, kwanza lazima tuzisome kisha ndo tuzifanye kwa namna ambayo kwamba Mola mwenyewe ameitaka na ameridhia ibada kama zile kutekelezwa. Ahibati fillah, ibada ya somo ya Ramadhani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyafaradhishia Waislamu katika mwaka wa pili wa Hijra, baada Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi kukaa katika mji wa Makka miaka 13. Akakaa ikawa hakuna kuwa ni faradhi kuwa Ramadhani kufunga, kuwa ni fardhu ni wajib kila Muislamu kufunga Ramadhani. Paka alipokuja Madina, mwaka wa kwanza ukamalizika, mwaka wa pili katika mwezi kama huu wa Shaaban ndio Waislamu wakafardhishiwa ibada ya kufunga Ramadhani. Na hii ni rahma ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ni hikma ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumia kuwa hakuteremsha ahkam na sharaa za Uislamu kwa jumla tan wahida. Uislamu ni sala, ni funga, usinywe tembo, usizini, zikateletwa kama complete package. Uislamu ni huu, mufanye na yale ambayo msifanye msifanye. Kwa kuwa Mola ajua sisi ni madhaifu, kwa sisi tuaenda step by step, ndio hata jira sheria zake ikawa iweteremsha gradually step by step, akiteremsha hii baada muda mwingine ateremshe hii kulingana na istiadad ya imani iliyokuwa wakati ule. Na hii ni hikma, ikiwa wewe ni kiongozi mahali, ikiwa wewe una sulta mahali, ukitaka kuleta sheria katika sehemu uliyoko, ukitaka kuleta mabadiliko katika pale unapotawala, usilete mabadiliko min hain ghafla. Moja kwa moja watu wameamka asubuhi, wamelala asubuhi, wameamka sheria A B C D hawayajui, hawakuyazoea, itakuwa watu ni ngumu sana kuadapt. Watu watakuwa ni vigumu sana kutii kufuata zile amri. Lakini ukileta amri moja baada ya moja, baada kabla kuleta ile amri kwanza pengine ulete kwa njia ya istihbab, kwa njia ya sunna, kisha baadaye ufaradhishie watu kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda sisi katika tashri' za ahkamu ambazo kama ametuwekea. Utaona kwa tembo watu wakinu wa Madina ilikuwa si haramu paka ikaja ikaharamishwa baadaye. Zaka imekuja imefaradhishwa Madina, bali ahkamu nyingi zimefaradhishwa Madina baada ya Waislamu washajengwa kiimani, washakuwa na aqida kisawa sawa, ndio zikaja zile sharaa zikawekwa katika marhala ya Madina. Kwa hivyo tumeona kwa saumu imefaradhishwa mwaka wa pili, na saumu kama hii Mola shatuambia kwenye Qur'ani kuwa sisi mwanzo kufaradhishwa saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na hii ni kuwa saumu kwa jumla ilikuwa iko zamani, lakini kwa namna hii sisi tunapofunga ni kitu haswa kwa Umat Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo ni ibada kwa namna inapofungwa sasa ni haswa kwa Umat Muhammad, lakini Mola ametuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kwanza ili tupate kuwa na kidogo kutusione ile faradhi ni nzito, tumepewa sisi peke yetu, imekuwa tahfifu. Kwa kuwa ukijua hii kitu tayari kuna wengine wamepawa, hata kama ni kizito utasikia kimekuwa kipesi, kwa sababu wanasema wenyewe ashaqu idha amma sahula amaluhu. Kitu kikiwa ni kizito, lakini si peke yako, watu wote ama watu kadhaa wameambiwa pia wafanye, itakuwa kidogo ni rahisi kwako kufanya kile kitu hata kama ni kizito, kuliko ukiambiwa hichi ni kizito na ni wewe peke yako wafaa kukifanya. Ndio Mola kwa hikma yake akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na pia hikma nyingine, ikiwa wale wa nyuma wamefaradhishiwa saumu na nyinyi mmefaradhishiwa, kwa hivyo mushindane, saumu yenu isiwe kama ya wale katika sunna zake, katika ukamilifu wake, mwashinde wale waliotangulia, kwa sababu mtume wenu amewashinda mitume waliotangulia, na umma wenu uwashinde umma waliotangulia, sallallahu ala rasulillah. Kwa hivyo ibada ya saumu tumeikewa katika Ramadhani. Ibada kama hii ya saumu kufunga kwake tataallaqu, yani inafungamana na ahkam za sheria zingine. Kuna saumu yaweza kuwa ni wajibu, kuna saumu ikawa ni sunna, kuna saumu ikawa ni makruhu kufunga, kuna saumu ikawa ni haramu wewe kufunga, ukifunga bata madhambi.
Na haya yote lazima Muislamu ayasome kwa sababu ibada ya somo amewekewa Muislamu kufanya. Itakuwa haipendezi wewe Muislamu wasoma umeobea katika fili zingine ambazo kwamba si malengo wewe kuumbwa ukafika katika daraja za master PhD university, lakini ibada zako za msingi swala saum wewe ni illiterate ndani yake. Huna maalumati ya dharura ndani yake ambapo kwamba waweza kutekeleza ibada zako za faradhi. Kwa hivyo soma unachokisoma, lakini na ilmu alwajib uliokewa na Mola Subhana wa Taala ili utekeleze zile ibada ziweke mbele. Usome Qur'ani, ujifunze kusoma, ujifunze tahara, ujifunze swala, ujifunze na kufunga gani ya kuharibia saumu na gani ambapo kama ni masharti ili saumu yako ipate kusifu. Tukienda kwa haraka haraka kwa sababu wakati hautoshi. Saumu ambazo kwamba ni wajibu ya kwanza zaidi ni saumu iliyotukabili Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ni saumu wajibu kufunga kwa sharti zake ambazo tutakuja kuzielezea baadaye. Saumu nyingine ambayo ni lazima kufunga, saumu ya kulipa ikiwa umefunga Ramadhani umeambiwa ufunge. Hukuweza kufunga, ukawa wewe ile qadha si sunna tena, ni wajibu pia kulipa saumu ambayo kwamba wadaiwa Ramadhani ni lazima kulipa. Saumu nyingine ambayo ni sunna ni afwan, ni saumu nyingine ambayo ni wajibu kufunga ni saumu ya kafara. Ikiwa umekwenda hija umefanya mambo ambayo kwamba hayafai, ukawa huwezi kuchinja, utaambiwa ufunge badili ya kuchinja kwa njia ya ujubu, kwa ni wajibu kufunga. Saumu nyingine ambayo ni wajibu kufunga ni wewe ukitia nadhiri, ya Allah nina mgonjwa wangu, huyu mgonjwa ukimpoza nimetia nadhiri nitafunga. Mola akukwekea kwa ni wajibu, wewe mwenyewe umejiwekea, una matalabu yako, una haja yako, una kitu unakihitaji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukaweka nadhiri, Mola akikupatia haja yako utafunga, kama ni siku moja, ni siku mbili, ni siku tatu, kulingana na vile wewe mwenyewe utaiweka ile nadhiri yako. Saumu nyingine ambayo ni wajibu kufunga, saumu ya kiongozi wa Kiislamu anapoamrisha kufunga kwa ajili ya istisqa. Kwa mathalan kumetokea ukame, hakuna mvua, hakim akaamrisha watu wa Islamu wafunge. Kwa hivyo kumtii hakim katika hali kama hiyo itakuwa ni wajibu. Na saumu nyingine ambazo kwamba ni wajibu kufunga tutatosheke na hizo tulizotaja. Saumu ambazo kama ni sunna kufunga nazo ni nyingi. Kuna saumu ukifunga ambazo za sunna zarejeleka mwaka mara moja peke yake. Yaani kwa mwaka mzima saumu kama ile itakuja mara moja peke yake. Ziko nyingi, miongoni mwao ni sita Shawwal baada ya Ramadhani, nyingine saumu ya Arafa, Arafa kwa mwaka ni mara moja peke yake. Saumu ya Tasu'a, Ashura. Fi sana mwaka mzima utafunga Tasu'a mara moja, huwezi kufunga Tasu'a mara mbili. Kwa hivyo hizi ni saumu za sunna ambazo kwa mwaka zimewekwa ni mara moja peke yake. Ikiongeza Ashhurul Hurum, mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab, pia ni saumu za sunna kufunga ambazo kwa mwaka zaja mara moja peke yake. Kuna saumu ambazo kwamba kila mwezi zarejeleka za sunna, ambazo ni kufunga ayyamul bidh, siku tatu, tarehe 13, 14, 15 kila mwezi. Ni sunna kufunga zaitwa ayyamul bidh, siku nyeupe, kwa sababu mwezi huwa uko full moon katika siku kama zile. Ni sunna kufunga na kila mwezi yarejeleka. Vile vile kuna ayyamus sud, siku nyeusi katika mwezi, tarehe 28, 29 na 30 katika kalenda ya Kiislamu, pia ni sunna kufunga. Ikiwa mwezi umemalizika na 29, utaongezea tarehe moja iliyofuatia. Kwa hivyo ni sunna kufunga ayyamul bidh na ni sunna kufunga ayyamus sud, na hizi saumu kila mwezi ziko. Ikiwa hukuweza mwezi huu, mwezi mwingine usikose kufunga, na si lazima ufunge zote tatu, ukifunga moja pia yatosha, ukifunga mbili yatosha. Kisha kuna saumu ya sunna kila wiki yajirejelea, ambao ni saumu ya yomul ithnain na yomul khamis, kila wiki yajirepiti. Kisha hizi sunna zaja mara nyingine zikaingiana, pengine siku ya Jumatatu ndio ayyamul bidh, pengine ama ile siku ya Jumatatu ni ayyamul bidh na imeingia kuwa ni katika ashhurul hurum. Kila ukitania zikipanuka zitakuwa thawabu zako zimekuwa kulingana na yako. Kama juzi tukifunga nisfu Shaaban ilikuwa ni Jumatatu, ilikuwa ni ayyamul bidh, ilikuwa ni mwezi wa Shaaban mtume akifunga sana, na ilikuwa ni nisfu Shaaban. Kwa hivyo sababu nne, nia nne ukitia, kila wewe nia yako ina malamalu binniyat. Na vile vile ukifunga saumu ya sunna angalia ni siku gani, ni tarehe gani, ni mwezi gani, ili upate kupanua nia yako ala kadri si'ati almashhad yati almadad. Kila ukiwa na maangalizi mapana, kila ukiwa kuangalia na maangalizi from wide range, utaweza kupata rewards nyingi zaidi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo hizi ni somu za sunna ambazo kwamba kila wiki ziko Jumatatu na Alhamisi. Kisha kuna somu kufunga ni makruh. Yani ukifunga wewe, japokuwa asli kufunga ni sunna utapata thawabu zake, lakini makruhu kwa kuwa liarid, umekuja makruhu kwa njia nyingine, japokuwa ukifunga utapata thawabu za kufunga, lakini kwa kukhalifu ile sunna ya Mtume utakuwa umefanya jambo la makruhu. Mfano wake ni mtu kufunga siku ya Jumaa peke yake, ama kufunga yawm sabt peke yake, ama kufunga yawm ahad peke yake, kufunga siku tatu, kufunga siku hii Jumaa peke yake ama sabt peke yake, utakuwa umeingia katika makruhu. Lakini kwa sharti iwe ile Jumaa wafunga haikuangukia kuwa ni siku ambayo kwamba ni sunna kufunga. Mathalan, sio katika mwezi tarehe 13, tumesema tarehe 13 na Ayyamul Bidh, hii 13 imeanguka ni Jumaa, na mimi nataka kufunga 13 peke yake, hakuna tena makruhu, kwa sababu hapa imeingia kuna siku asli ni sunna kufunga. Ama ile siku ya Taswaa, siku ya Jumaa, ama Arafa imekuja ni siku ya Jumaa, hata kama utafunga ile Jumaa peke yake hakuna tena makruhu, kwa sababu kuna asli siku imewekwa ile ya sunna, imenasibiana ikaondoka ile makruhu. Itakuwa makruhu ikiwa hakuna munasaba wote, ndio itakuwa siku kama ile kufunga kwa kuwa wewe ni makruhu. Tukimalizia sampuli ya mwisho, hukumu ya mwisho ambayo kama ni ya haramu mtu kufunga, na hii yagawanyika mara mbili. Kuna mtu haramu kufunga atapata madhambi na somo yake kuwa imesihi kwa Mola imekubaliwa, na kuna haramu kufunga upate madhambi na somo yako haikubaliwi. Hii ya pili tulosema kuwa ni haramu kufunga na somo haitakubaliwi ni kufunga siku za Eid, يوم عيد الفطر, ambao siku ya baada ya Ramadhani tarehe 1 Shawwal, na kufunga siku Eid al-Adha ambao kwamba ni katika tarehe 10 يوم النحر, siku katika Dhulhijja baada ya siku ya Arafa tarehe 9. Tarehe 10 kufunga ni haramu, saumu haisihi na madhambi wapate. Siku zingine kufunga pia ambao ni haramu ni baada hiyo يوم عيد الأضحى, أيام التشريق, tarehe 11, 12, 13 katika mwezi wa Dhulhijja ni haramu kufunga. Hata zile أيام البيض utaanza siku 14, 15, utofunga 13 kwa sababu umeangukia katika siku أيام التشريق, itakuwa ni haramu kufunga, na ukifunga pata madhambi na saumu yako haikubaliwi. Siku zingine ambazo ni haramu kufunga ni kama hizi tu katika nusu Shaaban ya pili, nusu ya mwisho ya Shaaban. Hii ni haramu kufunga, lakini si kwa watu wote, kwa watu ambao kwamba hawana ada ya kufunga. Mathalan, yeye hana ada kufunga Jumatatu wala Alhamisi. Kwa hivyo ukiingia nusu ya mwisho Shaaban haruhusiwi kufunga kwa sasa ndio atakufunga Jumatatu wala Alhamisi. Ama yeye hafungi kwa afunga ni deni walipa, ikiwa alipa ni qadha waweza kulipa katika nusu ya mwisho Shaaban, kinyume na siku ya Eid uweze kufunga Eid kwa nia ya qadha, haifai wala haisiri. Lakini nusu Shaaban ya mwisho waweza kufunga qadha, waweza kufunga sunna ikiwa una ada ya kufunga sunna kama ile, ama waweza kufunga nusu ya mwisho ukaunganisha na nusu ya kwanza. Tarehe 15 ama 14 Shaaban umefunga 15 kisha ukaendelea ukafanya wisal na nusu ya mwisho Shaaban, utakuwa haruhusiwa kufunga siku kama hizo. Lakini kama huko katika hali kama hizo, kufunga nusu Shaaban ya mwisho tarehe 16 mpaka mwisho ni haramu kufunga kwa madhambi na somu kutosihi. Nyingine ambayo ni haramu lakini somu ya sihi ni kufunga, siku hizi hakuna slaves, abd kufunga bila ruhusa ya bwanake, yani ule master wake. Ikiwa wewe unawatumwa, ule mtumwa wako kitaka kufunga lazima akutake ruhusa, kwa sababu yeye akufanya wewe kazi, akifunga pengine atadhoofika, hataweza kufanya kazi ipasavyo. Kwa hivyo zamani ilikuwa walipokuwa wako watumwa, ni lazima mtumwa akitaka kufunga somo ya sunna, si somo ya faradhi, somo ya faradhi lazima afunge kama ni Muislamu, lakini kama somo ya sunna lazima atake ruhusa kwa sayyid wake. Na mwingine ni mwanamke, mwanamke ambaye ameolewa na mume wake, akitaka kufunga somo ya sunna na mume wake yuko mjini, kinyume na mume pengine yuko safari, mume yuko mjini, wajua atatokea mchana pengine, kisha ufunge somo ya sunna bila kumtaka ruhusa, ni haramu kufunga, japokuwa somo yako itasifi kwa somo mesifi. Na pengine mtu atakusema, mbona wanawake wamefanya wao peke yao kufunga ni haramu, mwanamume mbona aweza kufunga bila ruhusa mke wake? Kwanza, kwa sababu aghlab kuwa mwanamume subra yake fika mwanamke katika shahawa zake. Mwanamke shahawa zake aweza kuzicontrol. Leo mume wake amefunga, yeye anataka akamtaka mume, akijua mume amefunga aweza kujizuia. Lakini mwanamume akimtaka mke wake, aghlabu kwa si rahisi kuweza kujizuia.
ndio ikawa ni haramu mwanamke kufunga, lakini kwa mwanamume si haramu. Lakini pia kuna wakati za kwa mwanamume kufunga ni haramu na yeye ana mke wake. Wanaposema ulama kufunga somu dahar, kufunga wewe mwaka mzima isipokuwa zile siku za Eid, wafunga mwaka mzima, wafunga ni sunna kufunga. Lakini ikiwa hukufi kupoteza wajibu katika wajibat, na katika wajibat ni kumpa mke wako haki yake. Ikiwa wajua wewe ukifunga mwaka mzima hutotekeleza wajibu zako kwa mke wako, una hakika nikifunga mwaka mzima mke wangu sitoweza kumpa haki zake, itakuwa ufai kufunga mwaka mzima. Kwa hivyo si upande mmoja peke yake, huku pia sheria yetu haibagui mwanamume wala haibagui mwanamke. Hibati fillah, hizi ni ahkamu za saumu kwa jumla. Na mtu akitaka tafsili arudi kwa vitabu akaangalie, arudi kwa wanazuoni akaulize, na Mungu atawaambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua, waulizeni watu wa ilmu. Sisi katika zama tuna mtihani mkubwa sana. Mtu swali lake la dini hajali atamuuliza nani, madamu pengine amvaa kanzu na kofia, pengine madamu ajua qala Allah qala rasulu, atakwenda atauliza. Mwingine hata hajui qala Allah qala rasulu, akiulizwa yeye yuko tayari kujibu. Na Mola atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, maswali ya dini waulize ambao kwamba ni takhasusi yao. Kama vile wewe ukiumwa na macho huendi kwa daktari wa mashikio, kama vile wewe ukiumwa na tumbo utaenda kwa daktari ambao kwamba ni kazi yake ile. Na ukiwa na swali la dini, nenda kwa mtu ambaye kwamba ni kazi yake ile. Utul buyuta min abwabiha, nenda uliza kitu kwa mtu ni field of speciality yake. Kanzu na kofia na vilemba na majoho, kuna tofauti ya mtu kuwa ni dai yotoa mawaidha, na kuna tofauti ya mtu kuwa ni alim, ni mwanachuoni, ni mutafaqih, ni faqih. Bali waweza kupata ambao kwamba ni maalim wakubwa kuzungumza. Wangapi tumewaona katika wazee na ulama waliotangulia, mafaqih ulama kwa maana ya kalima, lakini mkaribishe kwenye mawaidha si majali yake. Lakini wako wengi ulimwengu wetu wa sasa ambao majali yao ni waadhi, na Mungu awajaze khairi, lakini si majali yao kuulizwa ilmu alhalal wal haram. Na shida ni kuwa mtu akiulizwa ana haya kusema sijui, asema wanyao sema annaru lal ar, afadhali niingie kwa moto lakini nisielike. Mtu kusema sijui si aibu. Imam Malik, Imam Darul Hijra, ambaye kwamba imam wa madhhabu nzima, alikuwa akiulizwa maswali mengi akisema la a'lam, sijui, wala si aibu kusema la a'lam kuliko kumjibu mtu wajua ni makosa, ama wajua hujui, kumjibu mtu kisha umpotezee amali yake na ibada yake. Ahibati fillah, kama tulivyosema, tuulize watu wanaojua. Na uliza kabla mwezi kuingia, usingoje Ramadhani kuingia, kama inofanyika katika hija. Mtu ashafika kule yuko katika haji, yuko katika tawafa, maliza ndio uliza nimefanya hivi yafaa ama haifai. Kabla hujakwenda katika ibada, kwanza isome ile ibada. Sharti za kufunga saumu kuna zafautiana, tukimalizia, kuna sharti za siha na kuna sharti za wujub. Yani kuna sharti ambazo kwamba ukifunga saumu yako itakuwa imesihi, na kuna sharti ambazo kwamba leo zitapatikana zile sharti, wewe kufunga imekuwa ni wajib kufunga. Sharti kama hizi za siha ni sharti nne. Ya kwanza, kuwa uwe ni Muislamu. Na maana mtu akiwa ni kafiri amefunga saumu yake haisihi, kwa sababu kwanza asili ya sharti ya ibada ya kwanza ni Islam. Hata kama amesilimu mchana wa Ramadhani na hakula kitu kuanzia asubuhi, sema nafunga, hakuna, kwa sababu kuanzia saumu yako mwanzo mpaka mwisho lazima patikane na Islam. Japokuwa ni sunna mtu akisilimu mchana wa Ramadhani, ni sunna afanye imsaka, lakini lau atajizuia saumu yake haijasihi, lazima siku ile apate kuilipa. Sharti ya pili ambapo kwamba ile somo yako ipatikane ni valid, imesihi, ni kuwa una akili zako timamu, kwa hivyo mwandazimu ukifunga somo yake haisihi. Sharti ya tatu ni annaqa'a anil haidh wan nifas, kama ni mwanamke uwe huna haidh wala nifas. Na ukifunga na wajua una haidh wa nifas, wapata madhambi, kwa sababu talabbus bi ibada fasida. Mungu amekupa ruhusa, amekupa ruhusa baadaye Ramadhani ulipe na wewe kula, wala si lazima udhihirishe kula. Zamani ilikuwa wanawake na mama zetu aweza kuwa mtu katika haidhi wala usijue kama yuko kwenye haidhi. Leo mtu akiwa kwenye haidhi atapost kwenye Snapchat, kwenye Instagram, yeye wala chakula ama hatojali, yule imekuwa hana huruma na Ramadhani. Na Mungu atuambia wa yu'adhim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, na Ramadhani katika shaira za Mungu. Umepewa ruhusa kula, jifiche,
jistiri, si lazima kila mtu ajue, kwa sababu mwingine hajui kama una haidh wewe, atakuona atakuchukulia dhana mbaya. Usimpatie mwenzako majali ya sultana. Sisi tuambiwa tuepuke dhana mbaya, na wewe pia umeambiwa usijiweke katika mahali watu watakupa dhana mbaya. Mtume ametukataza kujiweka sehemu ambapo kwamba watu watakudhania vibaya, na vile vile watu wamekataza kukudhania wewe vibaya. Alladhina amanu shtanibu kathiran minadhanni, tumeambiwa tuepuke dhana, lakini sisi tusaidie wenzetu tusijiweke katika mawatini za shubha, mawatini za dhana. Mtakuona angalia ule afungi hajui udhuru wako, lakini wewe umekuwa sababu kwa kuwa umedhihirisha kule kula kwako. Na leo mtu anaweza kuuliza pengine kama mwanamke aruhusiwa atumie dawa kuwa ili haidhi asipate Ramadhani apate kufunga mwezi mzima? Kuruhusiwa, naam yaruhusiwa, lakini bora ni vipi? Bora ni ufuate yale maumbile ya Mungu amekuwekea. Mungu amekuwekea siku saba haidhi. Mungu mwenyewe ajua kwa wewe nia yako ni nzuri, atakulipa, lakini fuata ile ada ya Mungu amekuwekea siku za haidhi, upate haidhi. Kwa sababu na zile dawa waweza kutumia zikakuletea madhara mengine, ikakoroga ile monthly period yako, ukawa mara siku zilizidi tena, tarehe zimebadilika sababu ya matumizi ya dawa kama hizi. Kwa hivyo hakuna makosa mtu akitaka kutumia dawa afunge mwezi mzima, lakini bora zaidi ufunge zile siku umeweza kufunga, zile siku zingine utalipa baada ya Ramadhani kwa wakati ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha. Sharti nyingine ya sihhatus sawm ni ujue kwa siku hii ni qabilun lis-sawm, kwa siku hii naruhusiwa kufunga. Kwa hivyo usifunge siku ambayo ni haramu kufunga kama zilivyoeleza siku za Eid. Sharti za wujub za saumu. Kwa sasa huyu mtu sharti hizi zikipatikana, kwa saumu yake ni wajib afunge. Lau hatofunga atapata madhambi. Ya kwanza vile vile Muislamu, ikiwa wewe ni Muislamu. Ya pili at-taklif. Taklif kuna sharti mbili ndani. Kuwa uwe ni baligh na uwe ni aqil. Lau ni baligh lakini ni mwandazimu, hakuna kuwa ni wajib kufunga. Ama ni aqil lakini bado hujafika bulugh, kijana miaka 10, miaka 9, ni mumayyiz lakini hajafika hadd al-bulugh, haruhusiwa kufunga. Bali Mtume ametuamrisha tuwaamrishe watoto wetu bisalati wa hum abnao 70, tuwaamrishe watoto wetu kuswali wakifika miaka 7. Na si swala peke yake, ulama wamesema kila ibada saumu. Umamrishe mwanamke kujistiri msichana ikifika miaka 7, uanze kumfundisha kabisa kuwa wewe hijabu lao utabaliki itakuwa ni wajibu. Kwa hivyo aanze kujifundisha kuanzia miaka 7, 8, 9. Usisubiri ashabalege mwambie hadha hijabu, atakuwa hakuzoea. Ni kitu innamal ilmu bitta'allum alhilmu bitta'allum, kila kitu ni kwa kujifundisha na kwa kujizoesha na kujipa maandalizi kabla ya kufika wakati ambao kwamba utakuwa ni wajibu kwa wewe. Kwa hivyo mtoto ambaye kwamba ni dunal bulugh, ni sunna kufunga, yapendekeza kufunga, lakini ni muhimu kwa mzazi amfundishe mtoto wake kuanzia akiwa ni mdogo. Hata kama mwanzo afunge nusu siku kisha aongeze masaa, umfundishe ajizoeshe ibada ya kufunga ili akifika katika hadhi ya mabalighi itakuwa ile kufunga na mazoea nayo. Sharti nyingine ambayo kwamba inakuwa ni wajibu mtu afunge, wanasema ulama al-itaqa, kwa mtu kuwa na uwezo. Kwa maana kana na maradhi, kuna maradhi na kuna uwezo. Kwa mtu hana ugonjwa kuwa ni mgonjwa kwa kitandani, yani kwa yeye pengine ana homa na malaria, lakini utu uzima wake afya yake haimruhusu tena kufunga, si maradhi tena ni utu uzima, ni dhaifu, hawezi tena kufunga, huyu ameruhusiwa kula. Lakini ikiwa una uwezo lazima ufunge, na ikiwa ni mtu mzima umeruhusiwa kufunga, kila siku utalisha kibaba badili ya saumu yako ambayo kwamba umewekewa ni wajibu kufunga. Na mfano wake ni yule ambaye kwamba ana maradhi, wanasema ulama almaradhul mudmin, maradhi ambayo kwamba ni addict, hayaondoki tena, yani milele. Wewe una maradhi, maradhi haya hayatarajii kupona, maradhul la yurja buru, hutarajii maradhi haya. Umeambiwa na daktari ambaye kwamba ni ahadul ikhtisas, ni specialist yake ile na ni fani yake na ni muislamu mwadilifu, akakwambia kuwa wewe kwa afya yako hii, kwa maradhi hayo uliyopata, hauwezi tena kufunga. Na baada hii atashauriana na wengine katika ikhtisas kama ile katika ulama wa fiqh, wakamwambia kuwa wewe saumu yako huwezi tena kufunga, badili yake utalisha. Sharti nyingine ya wujub ni asiha, kuwa una afya. Si lazima uwe mtu mzima, wala si lazima maradhi yako yawe hayatarajii kupona, lakini una maradhi ambayo kwamba lao utafunga maradhi yako yatazidi. Lau utafunga maradhi hayazidi lakini utachelewa kupona. Lau utafunga utakuwa mgonjwa asla huna maradhi, lakini ukifunga utakuwa
mgonjwa, Mola subhanahu wa ta'ala umetakiwa ruhusa, kuwa si wajibu kufunga lakini utalipa baadaye. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, kuwa utalipa katika masiku mengine. Ukiwa wewe ni mgonjwa ama ala safarin, uko juu ya safari, tayari safari yako ushainishieti. Na ndo sharti ya mwisho hiyo ambayo kwamba katika wujubu, kuwa al-iqama, ili somu ya wajibu wako lazima uwe ni mkazi katika ile sehemu umefika, umetulia. Na al-iqama katika majal kama haya ya somu na katika salatul musafir, iqama ni mtu yuko sehemu ametiania nitakaa ile sehemu zaidi ya siku nne, kando na siku ya kuingia na siku ya kutoka. Al-mu'tamad katika madhhab ya Shafi'i, kuwa mtu akiwa amefika mahali ile sehemu yajua atakaa zaidi ya siku nne, basi yeye ni muqim katika ile sehemu, haruhusiwi kuchanganya swala wala kupunguza swala wala kutarakhas na ruhusa, kuwa afai kufunga kuwa na ruhusa, haiko tena ruhusa hiyo. Lakini ikiwa nimeenda mahali najua mimi nitakaa siku nne au chini yake, naruhusiwa kuchanganya swala, kufupisha, na naruhusiwa kula Ramadhani. Lakini japokuwa wantasumu khairun lakum, ukifunga ni bora, hasa ikiwa wajua sitodhofika, sitopata madhara. Ikiwa wajua utapata madhara, bora ni ule kisha ulipe siku nyingine. Kwa hivyo makosa wanaofanya watu wengi, mtu amekuja mahali Mombasa, pengine yuko mwezi mzima, ajua nitamaliza Ramadhani yote Mombasa kisha kwamba mimi msafiri. Hakuna msafiri kama huyo. Msafiri siku nne peke yake, isipokuwa siku ya kuingia na siku ya kutoka. Na msafiri haya asema ala safarin, tayari usha, yani ushainishieti safari yako. Hatukuambiwa yani katika safari, yani pengine safari ni kesho ama safari ni saa saba, mimi nitaamka asubuhi, safari yangu ni saa saba mchana, huruhusiwi kula, lazima uamke na saum. Lau itakushinda saum utafungua, lakini saum ambapo kwamba ni ruhusa msafiri kula ni saum ambapo kwamba safari yako waanza kabla alfajr. Lakini ikiwa wajua safari ni saa 4 mchana, saa 5 mchana, utaamka lazima na saumu. Safari ikikulemea, saumu ikulemea, ruhusa utakula. Lakini makosa watu wengi wafanya, mimi nitasafiri kesho saba, sifungi tena. Haram na madhambi. Mungu anatuambia au ala safarin, tayari ushatamakkan katika ile safari yako, ushainishieti, ushaanza. Kwa hivyo tutanambahishane, tuelezane kuwa ni sharti katika saumu, ikiwa wewe hutaki kufunga kwa sababu safari ile safari yako imeshaanza. Tukimalizia jambo la mwisho ambapo kama ni muhimu tutanabishane katika nguzo muhimu ya saumu ni an-niyya. Na niyya ni arkan katika rukni asasi ya saumu. Innama al-a'malu binniyyat. Na niyya ya saumu ya faradhi ni tofauti na saumu ya sunna. Katika saumu ya faradhi ni lazima tabiitu an-niyya. Man lam yubayyit an-niyya fala siyama lah. Mtu ambaye niyya yake hakuilaza kuanzia usiku mpaka asubuhi imeingia hajatia niyya, hana saumu kama saumu ni ya faradhi. Saumu ya sunna waweza kutia mpaka midday, waweza kutia nia, lakini saumu ya faradhi lazima uilaze kuanzia baada ya maghrib, waweza kutia mpaka wakati wa swala alfajiri inapoingia wakati wake, si inaposaliwa, wakati wa swala alfajiri kuingia ni lazima nia uilaze. Na nia ni kila siku nia yake. Kwa jamhuri ya Shafi'ia na Ahnaf na Hanabila, kila siku ni nia yake, kwa sababu kila siku ni ibada tofauti, kila siku ni ibada kivyake. Kwa hivyo kila siku utatia nia yake. Kwa madhehebu ya Imam Malik, ukitia nia mwanzo wa Ramadhani ya kutosheleza mwezi mzima, kwa sharti ile Ramadhani nzima umeifunga haijakatika hata siku moja. Leo umfunga siku ya 14 unakuwa mgonjwa, hukufunga, wataka kufunga siku ya 15 lazima utie nia. Hata kwa Imam Malik sharti yake kwa kufunga mwezi mzima kwa nia moja ni kuwa umfunga consecutive, hukuacha hata siku moja. Sisi kwetu ni sunna kutia nia siku ya Ramadhani ya kwanza kufunga. Na ndo utaona katika misikiti yetu sisi Ramadh magharibi ya maishai, watu hukumbushana nia, wataawanu ala albirri wattaqwa, kwa sababu pengine mtu atasahau, ndo utasikia imamu asema na wewe tu saumu magharibi, na watu wakiitikia ni katika wataawanu ala albirri wattaqwa. Wewe hutaki usifanye, lakini waacha watu wakumbushwe. Kuna mtu asiposema pale nia ndo nia yake ishampita. Mola subhanahu wa ta'ala ajalie wenye kufahamu ahkam za ibada zake, ajalie mna alladhina yastami'una alqawla tabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.